kwamba maulidi imo katika hadithi wala katika sunna, kuonyesha kwamba jambo hili mtume za sala Mungu mwenye halijui wala masahaba wala mtume za sala alifahamu. Na jambo hili ndugu zangu kwa kuwasaidia hawa, iko kitabu hapa ambayo inatetea maulidi, Bulughul Ma'mul fi al-ihtifal wa al-ihtifal bi maulidi ar-rasuli. Kitabu hii ndani wanamwashiria mtu wa kwanza kuanzisha maulidi miaka 630 hijiria, huyu ndio wa kwanza kuanzisha maulidi, na imekuja hapa katika ukurasa wa 83 kuonyesha kwamba jambo hili la maulidi hata yani miaka 630 hijiria, kwa hiyo karibu karne 6, miaka 600 huko, ndio jambo hili limekuja kuanza baada ya kuondoka mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni jambo ambalo halipo, na walioanzisha hii maulidi ni dola ya Fatimia ya Kishia. Hawa Mashia ndio walioleta nini, suala la maulidi. Kwa hiyo maulidi ni jambo ambalo halipo. Kwa hiyo ushahidi ya kwamba hili jambo kuja kuanza karne 6 baada ya kuondoka mtume za sallam, kuonyesha kwamba jambo hili halina dalili kabisa. Sasa na mtume sallam amezieleza karne 3 bora aliyokuwa yeye kwa hadithi yake, kisha itakayofuatia kwa miaka 300 bora baada ya hapo waliokuja wote huko si bora. Sasa hawa wote waliopita karne 3 bora, hamna hata mmoja alisoma maulidi. Mfalme huyu tena sio mtu wa dini basi, faqad dhakara al-ulama anna awwala man fa'ala al-mawlida huwa al-malik al-mudhir sahib Irbal wa kana yahdhuru al-mawlida al-akabir min al-ulama wa ghayrihim. Hakuna kwamba eti labda kuna shekhe alianzisha maulidi au imamu alianzisha, ni mfalme tu ndio kaanzisha maulidi. Sasa mfalme na dola yake ana masuala ya yeye kuanzisha maulidi, jambo la dini, vitu vya mbeze. Ukweli tu kwamba ile jambo haliko katika Qur'ani wala katika sunna ya Mtume Muhammad sallam, isipokuwa mfalme huyo aliibuka na ndoto zake ndio akaanzisha hiki kitu. Kwa hiyo hili ndio swali liko wazi, sio swali la kusumbua akili za watu hapa. Wekeni watu wazi waelewe kwamba hii mipunga imeanzia wapi. Labda kuongezea kidogo kwamba katika dalili za kielimu, ndugu yangu, kwanza yani inaonekana ule udhaifu wa kielimu kwamba wakutaka kupata saraha uambiwe wapi maulidi haramu. Hii kullu bid'atin dhalala, inakutosha kuwa ni kaida am ya lote litakalokuja. Na ndio maana tukakupa maneno mpaka ya kina Shafi'i kwamba wewe kuliona jambo ni zuri halifai, na hayo ndio aliyokwenda nayo. Fungua Fathul Bari, Ibn Hajar al-Asqalani katika kuifasiri hadithi hii. Sasa wewe kwa ufundi wako na uoni wako huwezi ukawafikia vyuma hivi, shekhe, ambao waliotufasiria na waliojua lugha kuijua kullu kuliko nyinyi, shekhe. Kwa hiyo bado hamjatupa dalili ya wazi ya maulidi, msilete shubha, yani aya za utata ambazo haziwahusu mkaziingizia kwa dalili ya maulidi. Narudi kwa mwenzangu kwanza kumwambia kwamba kule sahaba anapofanya jambo alafu mtume akalikubalia, hilo haliitwi bid'a, kwa sababu sunna, unaijua sunna, moja katika kuifasiri sunna ni lile ambalo litafanywa na mtume alikubali. Kwa hivyo hatuwezi kusema sahaba walizusha. Na ukiangalia Suratul Ikhlas iko katika Qur'ani na imesuniyo baada ya kusoma Suratul Fatiha usome sura nyingine yote. Hujafanya jambo lingine la ajabu. Sadaruna, samahani, wakati unapoongea unakuwa uchungi muda. Sasa sana napokuambia swala la muda unaogopa sana. Usiogope, tushirikiane kwa pamoja. Saa ile pale, Sadaruna, saa ile pale. Tunapoanza tuangalie kwa pamoja. Tusije tukadhulumu nafasi ya watu. Naam. Bado dakika 5 tumalizie kwenda kwa swali. Lakini ndugu zanguni, hebu jitahidini kufanya yale ambayo kwamba hawa wanatudai, ili tufanikishe zoezi zima la mlango. Ni wewe, jitahidi kufanikisha yale ambayo kwamba tunadaiwa. Masala yaliopo, kwanza amekuja kutueleza kuwa maulidi yameanza dola tulfatimia na Mashia na kuwa ni karni ya 6. Hii si dalili ya kuwa maulidi hafai. Kwa hini si dalili kwa Fatimia ndio ameanza ati kuwa wa Fatima ya chabaya ni kadha au ndo la 6 kwa ndio maulidi hafai. Si dalili. Kwa hini taksimu tawhidi imeanza lini? Taksimu tawhidi imeanza tarehe 11 hijria. Taksimu tawhidi Ibn Taymiyyah ndiye alianza.
sasa ndio yafaa. Mbona taksimu tauhid mmekubali kwa yafaa ni maulidi kwa karne sita, basi maulidi lianza zaidi nyuma kuliko taksimu tauhid. Kisha kwa ni dawla tulfatimia ndio walianza masia, hata kwa ni masia hata na watu gani wanaanza, kuliko na shida gani? Musiteke na watu la ushahidi. Si masala ya kutekwa. Si masala ya kutekwa. Jambo haliangaliwi mtu aloyaanza. Astaghfirullah. Sambe usu. Tunyamazishe. Jambo haitizami waloleanza. Jambo utizama je hili linao misingi ya dini? Linalo misingi ya dini, jambo lile lafanywa. Twende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa zita za Khandaq. Mtume alitoka Mshawara. Mtume alipotaka Mshawara kufugulwa Khandaki, Salman al-Farisi alisema ya kuwa kule kwetu ambako wa Majusi wao wakiabudu moto, wakati wa vita tukifukua mashimo, sisi tukifukua shimo kwa ajili ya maadui. Mtume hakusema hawa ni Majusi hatuwafai kufanya jambo hilo. Mtume akamwambia madamu ni jambo lawezekana na nzuri, lifanye, likafanywa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa katika kigogo cha mtende akihutubu. Kati ya kigogo cha mtende Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ambaye akihutubu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kati ya hutubu siku nyingi cha kigogo cha mtende, kama hadithi iliyotolewa na iliyoko katika kitabu al-Awail kwa Munato li Abi Hilal Hasan al-Askari, akhbarana Abu Ahmad, huwa Abu Ahmad atoa habari asema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alishtakia mguu wake wakati akisimama na wakati wakikaa kutokana na kuumwa. Huyo akamwambia Tamimu Dari, akamwambia je sikufanyi wewe mimbari? Mtume akamwambia okay, fal mimbar, mimbari kwa namna gani? Tamimu Dari akamwambia nimeona mimbari katika makanisa huko Palestina, mimbari yalionekana katika makanisa huko Palestina. Mtume kwamba haa, akafanya mimbari, na kama letujua hako kwa Mtume, akaandoka katika kigogo cha mtende, akasimama katika mimbari ambayo mfano wake alitukuliwa katika makanisa ya Palestina. Wata hiyo, sisi soto kubaliana katika Sahih Bukhari ya kuwa Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ni kinga shetani. Aloitoa Ayatul Kursi kwa kinga shetani nani? Ni shetani mwenyewe akaitoa Ayatul Kursi kwa yeye ni kinga shetani, kwa sababu na katakata hadithi, lakini kwa Sahih Bukhari, kwa sababu wakati wale kapo kwa speaker akaitoa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Huraira ya kuwa sadaka al-kadhubu dhalika shetani, huyo shetani shetani alitoa Ayatul Kursi. Na sote tukubaliana kwa Ayatul Kursi ni kinga shetani na alitoa shetani, na shetani laanatullahi alaihi hafatumia hapo shahada hapo. Kwa hiyo si dalili kuwa kuanzwa karne hizo, kwa hiyo si dalili wala kuanzwa na Fatimia si dalili. Itakana aya sariha mustole maulidi hayafai au hadithi sarihi, kwa sababu muharamisha nini, na kaida kuharamisha utakana hadithi mutawatir au katiyu dilala. Kulu bida hiyo si katiyu dalala, hiyo hiyo katiyu thubuti, hiyo ni dhaniyu thubuti, hiyo kwa umesoma usulu tajua. Kisa masala ika mada yetu ambayo tulioanza nayo, kwa kuwa bado haijaisha na wakati tunawasubiri, lengo letu sisi ni kuanza saa 8 kamili, ambao upande utakakuwa unazungumzia umeshajiandaa, bila shaka itakuwa ni hivyo. Lakini wakati tunapozungumza sisi wenyewe kama wenye viti au wasikilizaji au wahadhiri wetu, kuna mambo ambayo yanaweza kujitokeza madogo madogo, tunakubaliana na ushauri, tunakubaliana na kurekebishwa katika vitu hivi, kwa sababu hakuna binadamu aliyokamilika. Katika hilo basi ni mengi ambayo tumepata mawazo katika hichi kipindi kifupi, ni kama vile mechi ya mpira kule, refa akitoka anaambiwa bwana pale ulifanya hivi ulifanya hivi, kocha naye pia anaambiwa hivi, lakini tunarudi tena ulingoni tukiwa na mawazo mapya ambayo pia tumeyapata katika sehemu tulizozikosea. Kwa hiyo kabla ya napenda kutoa dakika mbili ambayo mwenyekiti mwenzangu atatoa maelezo mafupi ambayo yatakuwa tumekamilisha ile swala, ili tuweze saa 8 kamili kuwaruhusu wenzetu waweze kuendelea na mada zao. Alhamdulillah rabbil alamin was salatu was salam ala imam al mursalin Muhammad sallallahu alayhi wasallam amma ba'd. Ndugu katika imani, kama mwenyekiti mwenzangu alivyotangulia
kuelezea kwamba kwa hakika yanaweza yakajitokeza makosa madogo madogo kama wanadamu. Ila tu muhimu katika hili ni vizuri jamaa tunakariri kwamba yeyote katika sisi akikosea basi tuandikieni karatasi. Mwenyekiti mfano umeenda visivyo, kwa sababu ni mambo yanawezekana kujirekebisha. Na ni dalili kwamba toka tumeanza mpaka saizi bado mambo tunajitahidi kadiri ya uwezo wetu. Na ndiyo maana limepatikana kosa huenda moja au mawili huenda. Hii ni dalili kwamba bado tunajitahidi kwa wanadamu wetu, tunajitahidi kadiri ya uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala alotuwezesha. Kwa hiyo nasema kama tayari kuna jambo ambalo kwamba tumenasihiwa, na mimi pia nimenasihiwa kwa upande wangu, hakuna pia katika masala ya adhana. Adhana sahaba alioteshwa wakaenda kwa mtume, tunaweza sala kalikubali kwamba hii adhana hii hiyo hiyo. Lakini wakati huo huo tunaona pia mtume kuna maswahaba pia walizusha baadhi ya mambo. Kwa mfano swala la gonga kengele katika sala, mtume kalikataa sana kengele, hakuna alikataa. Kuna maswahaba walileta mambo chungu nzima aliwakanusha. Hii inaonyesha nini? Kwa mujibu wa ndugu yetu alichozungumza ni kwamba haya yote ingawa yalizushwa, lakini mtume alikuwa yuhai, alikuwa akiwaambia sawa au si sawa. Na hii ndio taarifu ya hadithi. Ma wala hadithu, hadithi ni nini? Ni ma usnida ila nabii sallallahu alayhi wasallam min qawlin au fi'lin au taqririn. Ndio maana ya hadithi. Hadithi ni nini? Ni chochote ambacho kimeegemezwa kwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, iwe ni kauli au kitendo au takriri, kukiri jambo. Sasa nakuomba mwenyekiti unilinde mimi kwenye kikao hiki. Swali langu ni hivi, tumeona katika hadithi hizo au hadithi ambazo Sheikh amezileta, na nisara tajibu ndugu yangu dakika tatu tutamwachia pia, kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa anakubali hata kama ni shetani, lakini mtume alikiri. Sasa wao watuambie sisi katika mjadala huu, na Waislamu wanashuhudia na Mungu anashuhudia, wapi mtume alifufuka akamwambia yule mfalme Muzaffar wa Ildir kwamba bwana, hii maulidi uliyoanzisha au wewe Barzanji maulidi uliyoanzisha sawa kama alivyokubalia mtu wa kulu wallahu, atuletee dalili hapo. Wapi mtume kafufuka kawaambia jamani, hiyo maulidi sawa kama ambavyo alimwambia shetani kwamba bwana, hiyo alichosema huyo shetani ni kweli? Wapi mtume kafufuka? Watueleze hapo. Naomba mwenyekiti hapo asitoke kwenye nukta hii. Hii nukta wasitutoe, watuambie wapi, kwa sababu wao wenyewe wamekiri kwamba mtume alikuwa akiulizwa kwamba je, sawa sawa. Sasa kwenye maulidi wapi mtume kafufuka? Jiji lipi mtume kafufuka? Kama ni Madina atuambie, kama ni Maka, hata kama dakika tatu kafufuka, jamani mimi nimefufuka dakika tatu hizi, nasema maulidi ni dini, fanyeni. Wapi kafufuka kawaambia Waislamu? Hatupelee dalili hapa, nataka kuzungushana. Ndio ndugu yangu, endelea na Mansada Filisana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, shehe wetu katika kuzungumza kwake alisema ya kwamba alitolea